Nini mutaunga sisi mkono jameni? Mutatuunga mkono? Mutatuunga mkono? Hebu nione kwa mkono wala wanasema kazi inalia. Hata ile mtu ya kitendawili tumeenda tumemtafuta. Sasa tumemwambia awaje makelele, tufanye kazi pamoja, tupeleke Kenya mbele. Sema hiyo? Kwa sababu hatutaki tena siasa ya kisirani. Na hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka siasa ya kuunganisha wa Kenya, ya maendeleo, ya kupeleka taifa letu mbele. That is the politics of the 21st century. That is the politics between elections, of development, of water, of roads, of electricity, of our medical healthcare. Hiyo ndio kazi ambayo lazima tufanye. Tumekubaliana watu wa chuka jamani. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mnasema kazi iendelee. Mwambie Uhuru Kenyatta wamesema watu wa chuka wamesema kazi ifanye nini?